twendeti nilikute makweni nine twendeti nilikute makweni ni Angela Mudeu etawagelewa kidogo Angela Mudeu etawagelewa kidogo simu ni anambite mwandika lekoka anambite mwandika lekoka mbose kisuzuni ndone wasimo ya kele kisuzuni ndone wasimo ya kele Tare, ego mi. Tare, ego mi. Kweli nile akuka, kujama kueni. Nile akuka, kujama kueni. Na kukoma, ni matu ilo njini. Kukoma, ni matu ilo njini. Nandu peki ucha uthama, nanze penseo ya uweba. Peki ucha uthama, nanze penseo ya uweba. Na tena, matu ilo njini. Natena matu ilo njini Itana siyaba unenu muhika sawa suya zituka Siyabu ikeka ono kaswa utiko muhima Nibu uite wate yu Ama Masako City mwendo wa saina Masako City mwendo wa saina Jeno seka kojoi ngale siyama kueni Ikakanyoi ngale siyama kueni Kabikabu sitenji mkuyo ni taoni Sitenji mkuyo ni taoni Ni yunga mendeleva ngowe silasi ya kuyana Deleva ngowe silasi ya kuyana Tare, ikomi Tare, ikomi Kweli nile akuka kukote makueni Nile akuka Kukotema kueni Na kukoma ni matu ilo njini Kukoma ni matu ilo njini Nandu peki ucha uthama nanze penzeo ya ubeba Peki ucha uthama nanze penzeo ya ubeba Na tena matu ilo njini Na tena matu ilo njini Itana siyaba unenu muhika sawa suya zituka Siyabu ikeka ono kaswa utiko muhima Muima Kweli nile akuka kukutema kueni Nile akuka kukutema kueni Na kukoma ni matu ilo njini Kukoma ni matu ilo njini Nandu peki ucha uthama nanze penzeo ya ubeba Peki ucha uthama nanze penzeo ya ubeba Na tena matu ilo njini Na tena matu ilo njini Itana siyaba unenzi muhika sawa suya zituka Siyabu ikeka ono kaswa utiko muhima Usia umu waandalani Wapi mwenjoi wakathambi Moskilisi kafurai mwele Matangua kuiche zozo manata Notutua weta chao Kwiki wakigumi kibani Usia usiumu sana Benjamin Kivuva, Outer Space, Saudi.
Sharia Muislamu neti.